ilivyotajwa kwa idadi yenu, mara nyingi ndio katibu tumezoea na mwenyekiti unapoenda kwenye shughuli ya kufunga matamasha na makongamano, lakini mafunzo mbalimbali mara nyingi tumezoea namba kushuka. Lakini hii niwapongeze sana, leo tunafunga mafunzo tukiwa tulianza na namba ya chini, lakini leo tunahitimisha hapa tukiwa tuna namba iliyoko juu. Ongeleeni sana, na hili ni jambo la mfano mzuri sana. Sasa ni ukweli usiofichika kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu Nyamagana ndio kitovu cha mikoa ya Kanda ya Ziwa. Lakini Nyamagana ndio kitovu cha siasa za mkoa na Kanda ya Ziwa. Kwa chochote tunachokifanya hapa, tafsiri yake ni kwamba tunaiambia au tunazungumza na wenzetu kwa mfano wa picha. Na hivyo tunategemea kuwa na vijana wa itifaki waliokuiva, vijana wa hamasa waliokuiva. Na hii ndio maana tafsiri, naamini hata wakufunzi walioko hapa walioongozwa na ndugu yangu Jicho ni wakufunzi waliokuiva, kwa sababu wamekuja kuwafundisha vijana wanaotoka mjini, si ndio bana? Kwa hiyo niwapongeze sana wakufunzi wote kutoka maeneo mbalimbali, Geita, Misungwi, Magu na maeneo mengine. Lakini niwapongeze pia wakufunzi wa kwetu hapa wakiongozwa na ndugu yangu Chacha, na wao wamekuwa mstari wa mbele wakati wote kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa imara, wanakuwa bora. Sasa nafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi imekuwa na mambo mengi, na bahati nzuri mambo yote ni mazuri, na ni matumaini yetu kwamba kambi hizi zitakapokuwa zinaendelea, tutakuwa tunaendelea kurekruti vijana wengi zaidi, kwa sababu mji wetu ni mkubwa, jiografia yake ni pana, na hivyo tunahitaji kuwa na vijana wengi zaidi ambao wamejifunza uzalendo, wamejifunza namna ya kukipigania chama, lakini wamejifunza namna ya kuisimamia serikali, kwa sababu wao ni zao la chama kinachozalisha serikali kwa muda mrefu. Na kwa staili yake kama alivyosema ndugu yangu Chenila na ndugu yangu Masesa hapa, hakuna namna chama hiki ukakiona kikitekeleka kikiteteleka miaka michache na mingi ijayo. Kwa ni lazima hii ndio silaha yetu kubwa, tuendelee kuitunza, kuilinda, lakini kuhakikisha tunaendelea kusimamia itikadi ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu mmekuwa na siku saba za moto. Kiukweli hazikuwa siku nyepesi, zilikuwa siku ngumu, lakini wahitimu wote walioko hapa leo kama walivyoanza na kuongezeka wamekuwa wavumilivu, watiifu, na hatujasikia malalamiko ya utovu wa nidhamu wala mtu kutoroka kambini. Hiyo peke yake inaonyesha vijana wako tayari kwa ajili ya kukitumikia chama, lakini kwa ajili ya kuhakikisha jumuiya ya umoja wa vijana inaendelea kuwa imara, kwa sababu huo ndio ulinzi wa Chama cha Mapinduzi. Wakati tunaanza mafunzo haya tulianza na vijana wapatao 104, lakini leo tunaenda kuhitimu, tunahitimu tukiwa na vijana wapatao 142, kee wakiwa ni 32, na wengine wote waliobaki ni me. CCM oye! Vijana wamejifunza masomo mengi yakiwemo somo la ukakamavu, wamejifunza itikadi na itifaki ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wamejifunza historia ya Chama cha Mapinduzi na masomo mengine mengi. Tumekuwa na wakufunzi mbalimbali wakiwemo kutoka jeshi la polisi, walikuja hapa na waliseminisha na wakufunzi wengine. Lakini pia kambi hili limeenda na kauli mbiu isemayo, sema CCM oye, tunatakiwa tuitikie, jisajili kielektroniki, lipa ada ya wanachama, jiandae na uchaguzi. CCM oye! CCM oye! Narudia kauli mbiu hii, alafu nitasema, alafu tutarudia wote. Nikisema CCM oye, sisi tutaitikia, jisajili kielektroniki, lipa ada ya wanachama, jiandae na uchaguzi. Hapo situko sawa?
CCM oye! Ni baada ya wanachama jiandae na uchaguzi. Haya, tuirudie nzuri ya mwisho. CCM oye! Jisajili kielektroniki. Ni baada ya wanachama jiandae na uchaguzi. Hii ndo kauli mbiu tulioenda nayo katika kambi letu. Katika kauli mbiu hii pia tumepata baadhi ya washiriki wetu au wahitimu wetu wa leo walikuwa hawajasajiliwa kielektroniki, wameweza kujisajili, na wale ambao walikuwa wamejisajili wameweza kulipa ada ya wanachama. Lakini pia kwa kauli mbiu hii niwaombe sasa hata huku mbele meza kuu, kama tunajua hatujasajiliwa kielektroniki, maafisa tayama tuko nao hapa kambini, zaidi ya watatu tuko nao hapa. Lakini pia kama hujalipia ada ya wanachama, pia maafisa tayama wako hapa watakuelekeza namna ya kulipia ada ya wanachama. Napenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa wilaya Pitabega kwa kushiriki na sisi siku ya ufunguzi wa kambi hili. Tuna imani ulikuwa haupo Mwanza, ingewezekana ukajumuika naye kama wajumbe wengine walivyojumuika naye siku ya ufunguzi. Lakini leo umepata fursa, umekuja kuona nini vijana wa Nyamagana walichokifanya kwa muda wa siku saba wakiwa hapa shuleni. Kwa mazingira yote, kuanzia siku ya kwanza mpaka ya leo, tupende kuwapongeza sana hawa vijana. Wamejitoa kwa hali na mali. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa mwenyekiti ili ndo kambi langu la kwanza, nimejifunza baadhi ya vitu. Tuna imani panapo majali wa Mwenyezi Mungu tutafanya kitu kikubwa zaidi mwakani. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuwa na jambo kubwa zaidi. Lakini tupende kupongeza vijana ambao wanajitoa kwenye chama kama hawa vijana waliohitimu mafunzo. Kwa hiyo siku ya leo sisi kama vijana tunashukuru chama, tunashukuru wewe mbunge wetu wa Nyamagana, na tunashukuru kamati ya siasa kwa mmoja mmoja ambaye aliweza kuona uzito wa jambo hili. Lakini pia nipende kuwapongeza sana chama kata ya Buongwa kwa kutoa muda wao kwa mwenyezi wetu mwenyekiti, mwenyekiti wa wazazi, katibu wa vijana ambaye alimwakilisha vyema mwenyekiti wake ambaye yuko safari. Lakini tuna imani kabisa Buongwa alichokifanya ni jambo la CCM, kwa sababu CCM tunapokuwa na jambo letu tunaungana kwa pamoja. Kwa majina naitwa Richard Sebastian Masesa, natoka wilaya ya Nyamagana na kimakazi natokea kata ya Kuyuni. Ninyi vijana mna kazi kubwa sana, kwa maana ya hamasa, jukumu lenu pia kuhakikisha kwamba tunalinda viongozi wetu katika ngazi ya chama, kwenye wilaya na kuendelea. Na ndio nyie wa kuleta hamasa. Kwa hiyo pasipokuwa na hamasa na watu wa itifaki kwa pamoja, itakuwa ni ngumu sana kwa viongozi wetu kufanikisha lile jambo lililokusudiwa. Kwa hiyo mengi mmejifunza na kupitia wakufunzi mbalimbali. Kwa hiyo muendelee kujitoa, na pale mtakapohitajika mjitokeze kwa wingi sana. Na sisi kama kamati ya siasa tutashirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja. Kwenye changamoto tutakuwa wote, na hata pia kwenye kufly tutakuwa wote. Hapo vipi? Mmenielewa ete? Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana. Mengi ataeleza mgeni rasmi. Kwa hiyo machache nitaka kuwafikishia, na pokeeni salamu kwa kupitia mwenyekiti wetu wa wilaya. Yeye ndo alifungua haya mafunzo siku ya tarehe 17 na leo ndo tunahitimisha tarehe 24. Katibu, nipende kukupongeza kwa hili ulilofanya. Sababu kwa nini tunasema hivyo? Hiki ni kikosi cha itifaki na hamasa, na tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2024. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeandaa vijana wetu hawa, kwa sisi tulioko ndani ya chama tunaelewa nini kazi hasa ya itifaki ndani ya shughuli hizo za uchaguzi. Mimi nipende kuwapongeza sana. Vijana mmepikwa na imani, mmepikika kwa ndani ya siku saba, kwa sababu mmesema mmeanza tarehe 17 mpaka tarehe leo tarehe 24 kama sikosei. Zinatosha sana. Na imani kwamba mtafanya lile ambalo mtakokuwa mmeelekezwa. Lakini kikubwa zaidi ndani ya chama chetu
tunajifunza uzalendo, ukakamavu. Nafikiri mtakuwa mmeelewa hayo mafunzo. Na imani ndani ya Comrade Jicho na watu wengine watakuwa wameelekeza. Sisi tutakuwa tunafanya nyakati hizo. Mimi niwapongeze sana sana. Nisiwe msemaji, niendelee kumpongeza pia mgeni rasmi, na imani una majukumu mengi, lakini umetoa wasa wako kuja kuona vijana wako. Mimi nikupongeze sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Eric Chanila David, ndiye mwenyekiti wa Chipkizi sehemu mkoa wa Mwanza. Sina mengi ya kusema, lakini ningawapongeza, hongereni sana. Natakia Christmas njema, tunapoelekea Christmas. Kesho ni Christmas. Natakia Christmas njema. Sisi moye. Santeni.